Yaje? Hii ni one way? Sawa. Enda. Boss, Yaje? habari yako? Nzuri. Unajua makosa yako? Kuingia town ama? Unaingia town uko na box na unabeba. Hapana. Unaingia town na umebeba box, umebeba mtu. Nimelipia. Najua umelipia box. Tulia, acha niwapige picha nataka akiwa hivi. Is this a boda boda? Ndio. Tulia nataka niwapige picha. Wewe young man, this is an offense. You can't have this box and carry a passenger. Sawa? That's not bylaw. I thought you know nini? Ni Filion Monks. Ni bibi yangu hivi. Muda uko kwa makosa. Tunaomba kushika, sawa? Bosi yangu ni aje? Sasa hiyo umeweka hapa haiwezi scan. Inaendaje njia? Ndio huyu msema ni small. Hizo ni two accounts. Na niulize, yeye ndo anaendesha ama ni wewe? Haya, swali lingine rahisi tu. Hii ni boda boda? Hapana. Si boda boda. Hii box inamaanisha nini? Mimi nilikuwa najua nikiwa nimelipia hii ni azini sote. Azin, unaona ni aje boss? Ni kama inaweza toka iko na nini? Hebu toa tu iskana. Iko na laminate. Hebu shuka tafadhali. Shuka jamaa na makosa tatu. Shuka chini. Nikuelewana? Nikuelewana, shuka chini kwa. Shuka chini boss, tuongee. Shuka chini. Hata ashachukua hata funguo. Ona, tuko na evidence, tushapiga picha. Sini number plate yako tunatuma tu online huko na bukio unaenda unalipa ushuru yetu, sawa? Hatuna ubaya na wewe. Boda boda. Hatuna ubaya na wewe hata kidogo. Ni kazi tu. Naitikia. Uko kwa wrong turn. Unabeba passenger na umelipia box peke yake. Sio ni makosa mbili bana. At the same time. Tunaisikia hivyo tu. Sawa, twende fire. Afande, chukua hivi kipeleko. Chukua hivi kipeleko. Wezana na Yenda city ulama yenda. Yenda city hall. Yenda city hall. Shika afande. Ona, oya boss. Si unizimia juu ya isiishe moto. Nini isiishe hiyo itoje. Sasa niweke neutral basi. Oya boss, hai. Oya. Ay, hapana, ifai hivyo. Hai. Hii ndo gani sasa? Tuongee na sisi. Hiyo ndo gani? Sasa nani amechukua bike yangu? Mimi hata sijui. Simjui mimi. Mimi namjua. Haifai hivyo. Mimi uko na mimi. Haifai hivyo, lakini najua anafaa niambie. Sasa mimi sasa hizi bike yangu sijui imeenda wapi. Kuonesha mali iko. Huyu hata ni wakuiziwa. Jana hawa pole before your bike ingie. Jana hawa.